mfalme wa Mungu, nimeleta neno kwa ajili ya wewe mtu wa mchimpia ambaye unanisikiliza chini ya leo. Mungu amenipaka mafuta ili niweze kuzungumza na wewe, na kama unapenda hebu sema amen, na kama unampenda huyo Yesu sema haleluya. Nina ujasiri wa kuzinena habari zake, kwa sababu ninapozinena habari zake mapepo yanapiga saluti. Kwa sababu ninapozinena habari zake hata mapepo na majini yanatii, yanafahamu tunayemnena ni nani. Na ndio maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu leta wokovu. Na ndio maana sioni haya kutangaza habari za Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa sababu ninajua ya kwamba Yesu aliyenituma ana mamlaka, na ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na kila nguvu za adui wala hazitakushinda. Nami ninazo habari njema jioni ya leo. Kama unapenda kusikia hebu sema amen. Kama unapenda kusikia hebu sema haleluya. Hebu mshangilie Bwana tena. Haleluya, haleluya. Nataka nizungumze na wewe mtu wa mchimpia ambaye unanisikiliza jioni ya leo. Mungu amenipa ujumbe wenye kichwa kinachosema ya kwamba mjue Yesu ni nani kwenye maisha yako. Hebu ongeza makofi mengine tena. Haleluya, haleluya. Nataka nizungumze na wewe mkazi wa mchimpia. Yawezekana umesikia habari za Yesu siku nyingi, yawezekana umehubiriwa siku nyingi, lakini bado haujamjua huyo Yesu ni nani, lakini bado haujazijua habari zake, lakini bado haujamjua huyu mwanamume Yesu. Nami nataka nikwambie jioni ya leo, umjue Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ame Biblia inasema ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndiye ninayezungumzia habari zake, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba huyo Yesu ambaye tunahubiri habari zake zaidi ya miaka 2023 iliyopita, alikuja hapa duniani, alikuja hapa ulimwenguni, akajifanya mwanadamu, lakini kimsingi alikuwa sio mwanadamu, lakini alikuja kwa lengo moja la ukombozi, ili aweze kunikomboa mimi na wewe. Ndizo habari nazokuhubiria jioni ya leo, ili uweze kujua ya kwamba huyu Yesu tunayemhubiri ni nani. Na katika safari yake ya kuhubiri injili, Biblia inaniambia ya kwamba wakati Yesu siku moja amehubiri injili, amechoka akapita mahali fulani katika kisima akapumzika. Na Biblia inasema ilikuwa yapata mida ya saa sita, alikuwa amechoka akiona njaa. Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula, akatokea mwanamke mmoja Msamaria. Yesu akamwambia, ewe mwanamke Msamaria, naomba unipe maji. Lakini yule mwanamke Msamaria akasema, inakuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu mimi, na wakati mimi ni mwanamke Msamaria, na Wayahudi na Wasamaria hawachanganyikane? Lakini Yesu akamwambia, mama, laiti ungalijua ya kwamba anayezungumza naye ni nani, naye anayo maji ya uzima. Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikwambie jioni leo, laiti ungelijua huyu Yesu tunayemhubiri ni nani, laiti ungelijua ya kwamba huyu tunayemhubiri ni nani, usingeendelea kuteswa na mapepo, usingeendelea kuteswa na magonjwa, usingeendelea kuteswa na dhambi, usingeendelea kuteswa na ukaba, usingeendelea kuteswa na dini, usingeendelea kuteswa na dhoruba yoyote. Ndio maana nakwambia jioni ya leo, umjue Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye Mungu alimtuma ulimwenguni ili aweze kumkomboa mwanadamu. Nataka kuona watu wakimpigia Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, ongeza makofi mengine tena. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ewe mkazi wa mji mpya, mwanamke yule Msamaria hakumjua Yesu ni nani. Alifikiria ya kwamba labda ni handsome boy fulani amekaa pale kisimani, anataka labda kumtongoza. Lakini Yesu akamwambia, mama, laiti ungelijua anayeongea naye ni nani, amekuomba umpe maji. Lakini yeye
maji ya uzima ambayo maji hayo ukianywa nataka nikwambie kiu ya ukahaba itakatika, kiu ya kwenda kuroga itakatika, kiu ya nyumba ndogo itakatika, kiu ya dhambi itakatika, kiu ya maskini itakatika. Ndio maana nakwambia Yesu ni maji yaliyo hai, ukianywa hayo maji ya uzima na Biblia inasema ndani yake ndimo yalimo maji ya uzima. Biblia inasema alipokuwa pale msalabani alichomwa mkuki ubavuni, damu na maji vinamwagika ili sisi tuweze kuponywa magonjwa, ili sisi tuweze kuokolewa, ili sisi tuweze kuwekwa huru. Na Biblia inasema ya kwamba adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hebu sema haleluya, hebu muongezee Yesu makofi mengine tena. Haleluya, haleluya. Atakani kwambie laiti ngalimjua huyu Yesu tunayemhubiri, usingeendelea kuteseka na mizigo ulionayo. Yesu akawaambia, njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Nataka nikwambie, kwa Yesu liko pumziko, kwa Yesu liko pumziko. Atakupumzisha na mizigo ulionayo, atakupumzisha na shida ulizonazo, atakupumzisha na mateso ulionayo, atakupumzisha na magonjwa ulionayo, atakupumzisha wewe. Acha kwenda kwa waganga, kule hakuna mapumziko. Ukitaka pumziko sahihi, njoo kwa Yesu. Haleluya. Ndio maana wajanja wote tuko kwa Yesu, sijaona mshamba hata mmoja. Wajanja tuko kwa Yesu, wasomi wako kwa Yesu, wafanya biashara wako kwa Yesu, wanafunzi wako kwa Yesu, wamama wajanja wako kwa Yesu. Wamejua ya kwamba Yesu ndio habari ya mchini. Haleluya, haleluya. Wewe ambaye uko nje unachelewa, Yesu ninaye moyoni, pesa ninazo mfukoni, akili ninazo kichwani, ushuhuda mzuri ninao mtaani. Hebu ongeza makofi mengine tena kwa ajili ya huyo Yesu. Shangilie Bwana tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Wengine wanafikiria ya kwamba ukimpokea Yesu utaendelea kuwa mshamba ama utakuwa masikini, lakini nataka nikwambie, sisi tuliokoka inalipa na chenchi zinabaki. Ndio maana tunazidi kung'aa kila itapo leo, ndio maana tunazidi kupendeza, kwa sababu yuko mwanamume Yesu ambaye yeye ndio faraja yetu, ambaye yeye ndio amani yetu, ambaye yeye ndio daraja letu. Na Biblia inasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Yesu ni mfariji, gongo lake na fimbo yake vya nifariji, yuko pamoja na mimi. Nami nataka nikwambie, mtu wa mji mpya, hata wewe ukimpokea jioni ya leo utakuwa salama, ndoa yako itakuwa salama, afya yako itakuwa salama, wazazi wako watakuwa salama, familia yako itakuwa salama, biashara yako itakuwa salama, mume wako atakuwa salama, mke wako atakuwa salama. Nataka kuona tukimshangilia huyu Bwana. Hebu mshangilie Yesu. Yeye anapenda kelele nyingi, anapenda shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Nampenda sana huyu Yesu wa Galilaya. Jamani, huyu Yesu ni mzuri, ametutoa mbali. Wengine walikuwa ni vibaka, wengine walikuwa ni wahuni, wengine walikuwa ni makahaba na juza, lakini walipomjua Yesu wakaachana na habari za ukahaba, wakaenda kupiga Injili. Biblia inaniambia ya kwamba huyu mwanamke Msamaria alipojua ya kwamba anayezungumza naye ni nani, alipomjua Yesu ni nani, alitupa mtungi pembeni, akasahau habari za kuchota maji kisimani, akaenda Samaria kupiga Injili, na Samaria ikaokoka, na watu wakamjua Bwana. Akawaambia watu wa Samaria, jamani, njooni muone maajabu, yuko mtu hapa ni zaidi ya nabii, yamkini yeye ndiye Kristo ambaye anazijua habari zangu. Haleluya, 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 haleluya.
sikiliza nikwambie mtu wa mji mpya, ukimjua Yesu nataka nikwambie hautapata shida. Sisi tunamjua, ndio maana tunaonekana ni kama tumechanganyikiwa, ndio maana tunaonekana ni kama tunapata hasara, lakini Biblia inasema ya kwamba kumtumikia Mungu kuna faida, kumtumikia Mungu inalipa, kumtumikia Mungu ni zaidi unavyojua, ni zaidi unavyofikiria. Na ndio maana tukaona hata kama ni pesa tutatoa, twende mahali pale mji mpya tukawapelekea watu wale habari njema za ufalme wa Mungu, ili wamjue huyu Mungu wa kweli na mwanae Yesu Kristo aliyemtuma. Na Biblia inasema ya kwamba umjue sana huyu Mungu ambaye tunakuhubiria habari zake, ndipo mema yatakapokuijilia. Nataka nikwambie mtu wa mji mpya, hauwezi ukapata mema pasipo kumjua huyu Mungu. Hauwezi mema yakakuijilia pasipo kumjua huyu Yesu. Na ndio maana kila siku ukilala usingizi unakosekana, kwa sababu ya mawazo, kwa sababu na mafurushi kichwani, kwa sababu umebeba mizigo. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu ni baba wa amani, Yesu ni mfariji wa amani, na amani akupaye wewe sio kama amani ya ulimwengu, sio kama ile amani ya kwamba ukiwa na stress uende baa ukanywe pombe. Nataka nikwambie hiyo ni amani ya kitambo tu. Ukimaliza kunywa pombe, unabeba misalaba yako na mizigo yako na mateso yako, unaenda nayo nyumbani. Lakini nataka nikwambie ya kwamba yuko Yesu ambaye anaweza kukutua mizigo ulionayo, anaweza kukutua mizigo ulionayo. Haijalishi ndoa yako imekuwa ni ngumu, haijalishi biashara yako imekuwa ni ngumu, haijalishi kazi yako imekuwa ni ngumu, haijalishi mume wako anakusumbua, haijalishi watoto wanakusumbua, njoo kwa Yesu, inalipa na chenje zinabaki. Hebu mpigie Yesu makofi mengi tena. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, usipomjua Yesu utapata shida, utaendelea kuteseka na dunia hii. Hapa Biblia inasema dunia inawayawaya na saa yake ya kupotea imekaribia, na saa yake ya kuingia katika shida imekaribia. Lakini ukimjua Yesu ndugu yangu, nataka nikwambie kwako itakuwa ni amani tele, nataka nikwambie kwako itakuwa ni furaha tele. Wasiomjua Yesu ndio maana bado wanahangaika, ndio bado wanasumbuka. Nami nataka nikwambie, siku moja Yesu akawaita wanafunzi wake akawauliza, hivi huko mtaani wananinena kwamba mimi ni nani? Wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wake, mwanafunzi mmoja akasema, wengine wanasema ya kwamba wewe ni nabii, wengine wakasema ya kwamba labda wewe ni mtume. Lakini akatokea mtu mmoja anaitwa Simoni Petro, akamwambia ya kwamba, Yesu, wewe ndiye mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Nami nataka nikutangazie habari njema za Yesu Kristo, habari ziletazo amani, habari ziletazo uzima, habari ziletazo afya, habari ziletazo ukombozi, habari ziletazo kufunguliwa, habari zinazoweza kumtoa mtu kwenye mateso, habari zinazoweza kumsaidia mtu. Nataka nikwambie huyu Yesu ametusaidia, huyu Yesu amenisaidia, na ndio mara inaendelea kuhubiri habari zake. Hebu mpigie Bwana makofi mengine tena. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie mtu wa mji mpya, huyu Yesu ametusaidia. Usione watu wanacheza namna hii, lakini ni kwa sababu Yesu amewasaidia. Usione watu wanaimba, usione watu wanafurahi, wanarukaruka ndani ya Yesu, lakini ni kwa sababu kila mmoja anajua Yesu alikomtoa. Ndio maana Biblia inasema kila aliye na mwana hakosi ushuhuda. Wote waliompokea Yesu, kila mmoja anajua ni wapi Yesu alikomtoa. Wengine wametolewa majalalani, wengine wametolewa kwenye shida, wengine wametolewa kwenye magonjwa, wengine wametolewa kwenye umaskini, wengine wametolewa kwenye dhiki. Nataka nikwambie jioni ya leo, hata wewe bado hujachelewa, nafasi yako ipo, neema bado ipo, neema bado ipo. Mtu wa mji mpya, neema ya Yesu bado inakuita, na Biblia inasema ya kwamba hii neema imefunuliwa kwa kila mmoja atakaye muamini Yesu. Nataka nikwambie neema bado ipo, na ndio maana injili inahubiriwa, na Biblia imesema sharti injili ihubiriwe kwa kila kiumbe, na sharti injili mfikie kila mmoja. Nataka nikwambie usichezee neema hii tulionayo, usichezee wakati ulionao.
Yesu bado anakutafuta. Yesu bado anabisha mlango. Yesu bado anabisha hodi. Anakuhitaji wewe uweze kumtokea. Anakuhitaji wewe uweze kumwamini. Hallelujah, hallelujah. Yesu analipa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu tunayemhubiri habari zake analipa. Na mimi ninaamini ya kwamba ukimpokea Yesu anaweza akakusaidia sana. Hakuna msaada mwingine zaidi ya huyu Yesu. Nataka nikwambie ya kwamba utaendelea kupata shida usipomchua Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliteswa katikati ya wanyang'anyi wawili, wanyang'anyi. Watu ambao walikuwa wametenda dhambi. Moja ameteswa upande mkono wake wa kulia na mwingine mkono wake wa kushoto. Lakini mnyang'anyi mmoja pamoja na dhambi zake, pamoja na makosa yake, pamoja na maovu yake, alimtua Yesu ni nani? Wakati mnyang'anyi mmoja anatukana, anamwambia Yesu wakati yuko pale msalabani, anamwambia ya kwamba kama kweli ungekuwa mwana wa Mungu basi shuka msalabani, ujiokoe nafsi yako utuokoe na sisi. Lakini mnyang'anyi mmoja Biblia inasema ya kwamba akamwambia, wewe ndugu yangu, haoni ya kwamba sisi tunastahili adhabu, tunastahili kuteswa? Lakini mtu huyu Yesu ni mtu wa haki, yeye hajafanya kosa lolote. Yule mnyang'anyi akasema, e Bwana, naomba unirehemu. Yesu pamoja pale alipokuwa msalabani akamwambia yule mnyang'anyi, amini, usiku wa leo utakuwa pamoja nami mahali pema peponi. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie ndugu yangu, huyu Yesu haijalishi umetenda dhambi ngapi, haijalishi umetenda dhambi na makosa. Hebu fikiria kwamba mtu ameishi maisha ya anasa, ameishi maisha ya unyang'anyi, ameishi maisha mabaya, lakini ile kwamba alipomchua Yesu akamwambia, Yesu naomba unirehemu, Yesu akamwambia, amini, usiku wa leo utakuwa mahali pema peponi. Nataka nikwambie yule mnyang'anyi, kama neno la Mungu linavyosema, ameingia mahali pema peponi. Na yule mwenzake aliyemcheka na kumdhihaki Yesu, waamini usiamini, ameenda kule kwenye adhabu. Sikiliza nikwambie, usiangalie historia yako, usiangalie mwisho wako, usiangalie mwanzo wako. Yesu ana uwezo wa kubadilisha historia yako. Yesu haangalii mwanzo wako, Yesu anaangalia mwisho wako. Hebu muongeze makofi mengine tena ya shangwe na vigelegele kwa ajili ya huyo Yesu. Kama Pilato angemchua Yesu ni nani asingemsulubisha? Kama Pilato angemchua Yesu ni nani asingemsulubisha? Tatizo la watu wengi ni kutokuchua, na shetani amefunga maisha ya watu ili wasiweze kumchua ya kwamba Yesu ni nani. Lakini nataka nikwambie choni ya leo, ukimchua Yesu ni nani, maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Basi naomba watu wote tusogee mahali hapa. Naomba tusogee mbele. Wakati wote tunaendelea kumwabudu Mungu, naomba tusogee mbele. Mataifa yote yatakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi. Walio